Wale watu wa degree, don't come to where I'm preaching. Kwenda kanisa zenyu, kaoge dakika mbili mutoke, na mna kunywa nini, Viagra, Viagra my dawa za pressure. You can't control spiritual matters. Hapana, hiyo nina alea, hakuna hiyo. Hapana, hiyo, no. Watu wanakufa, ajali zinafanyika. Basi John muulize huyu msichana, huyu Sharifu, waeleze. Saidiwa hapa, moja muulize huyu msichana. Apelekwe hapo, ahojiwe. Aeleze Sharifu ni nani? Hiyo watu wamesema kuna inchi zao na wakubwa zao. Na wale watu wasomi, please respect one another. Daudi si msomi. Hata wale mitume amechagua wote, maandiko nasema hawakuwa wasomi. Na wale watu wameharibu dunia zima ni wasomi. Ndio mumelete wanaume walalane na mukapitisha. Uliona hiyo? Mulipitisha kotini wanaume walalane. Wanawake walalane. Na yes yenye. Na umbwa hailali na umbwa ya kiume. Na nyinyi mukapitisha ni sawa. Sasa then you say ati ule mhubiri hana masomo ati hawezi kuhubiri Kenya. How? Kwa nini? Hiyo mathematics yako na hiyo ile hawa amesomea hiyo kisirani yenyu hiyo. Yaani mkikaa tu ni wale watu hawajasoma. Hao tumewasuia nini nyinyi? Na tunawaoshea choo, tunafanya kazi kwa manyumba zenyu mamidi, sisi ambao hatukusoma. Tunapelekea pesa benki mkitaka tupeleke. Sasa mpaka kanisani si lazima Mungu aongee Kiingereza. Who told you that? Ah. Kube ndio ule mtu alisema kwa nini alisaliwa. Kuna mtu wa Biblia alilaani siku ile alisaliwa. Unajua mimi nimetoka na hii injili 1989. Na nikihubiri nyinyi mnataka kuniambia sitahubiri, mlikuwa shule. Mkisomea hiyo makaratasi. Na usifikiri mimi utanitisha. Muweke mupaka. Sababu kuna waganga na wachawi. Na mnawajua mahali wako. Kuna devotion hapo. Kuna masonic temple Nairobi. Hapo. Na mnaijua mahali hiko. Na hamujafunga. Hamuja ulisa hiyo. Hizo vitu. Mnajua. Mnajua mpaka masonic temple. Mnajua hizo kanisa kule ziko. Na hamuwezi mkaguza hizo. Wanajua waganga, wachawi, kule wako. Na hamwezi mkaguza hizo. Lakini kifika tini, ni mimi nganga. Sitahubiri kwa sababu sina masomo. Basi nilitahiriwa bere yako, 72. Ulitahiriwa lini?